Hadithi inaanza kwa kumtambulisha Neema, mwanamke kijana aliyekuwa na ndoto kubwa moyoni, lakini maisha yakimpa changamoto nzito. Alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni kubwa ya mjini, kampuni iliyojulikana kwa ushindani mkali na mazingira magumu ya kazi. Kila siku Neema alikuwa akiamka mapema, kabla ya jua kuchomoza, akijiandaa kwenda kazini huku akijipa moyo kwamba siku moja juhudi zake zingelipa. Kwa zaidi ya miaka 5, Neema alifanya kazi kwa bidii isiyo na kifani. Alivumilia maneno makali ya wakubwa wake, dharau za baadhi ya wafanyakazi wenzake, na presha kubwa ya kazi iliyokuwa ikimchosha kimwili na kiakili. Mara nyingi alirudi nyumbani akiwa amechoka, lakini bado alifungua laptop yake, akisoma, akijifunza na kujiongezea ujuzi ili siku moja aweze kuonekana tofauti. Neema hakuwa mtu wa malalamiko. Alikuwa akiamini kuwa ukimya wake na bidii yake ndivyo vingemfikisha mbali. Wakati wengine wakikata tamaa au kuacha kazi, yeye alibaki imara, akijisemea moyoni, siku yangu itafika. Ndani ya nafsi yake alitamani kupanda cheo, si kwa ajili ya majivuno, bali kuthibitisha kuwa mwanamke pia anaweza kufanikiwa kwenye ulimwengu mgumu wa ushindani wa kazi. Hata hivyo, safari yake haikuwa nyepesi. Kulikuwa na siku alidharauliwa hadharani, akilaumiwa kwa makosa ambayo hakuyafanya. Kulikuwa na nyakati alipoona watu waliomzidi kwa upendeleo wakipandishwa vyeo, huku yeye akiachwa nyuma. Lakini bado Neema hakurudi nyuma. Alifunga meno, akavumilia na kuendelea kusonga mbele. Ndani ya moyo wake, Neema aliamini kuwa cheo kingembadilisha maisha yake. Aliona kama cheo kingempa heshima, kingemfanya asikanyagiwe tena, na kingempa sauti ambayo watu wangelazimika kuisikiliza. Hakujua kwamba siku hiyo ilipofika, cheo kingempa mamlaka, lakini pia kingemjaribu sana utu wake. Baada ya miaka ya kujituma bila kuchoka, hatimaye siku ambayo Neema alikuwa akiisubiri kwa hamu ilifika. Asubuhi moja ya kawaida, kazini iligeuka kuwa siku ya kihistoria katika maisha yake. Alipokea barua pepe rasmi kutoka kwa uongozi wa kampuni, maneno yake yakiwa mafupi lakini yenye uzito mkubwa. Tunapenda kukutaarifu kuwa umechaguliwa kuwa msimamizi mkuu wa idara. Mikono ya Neema ilitetemeka alipoisoma tena na tena, macho yake yakijaa machozi ya furaha. Kwa muda mfupi, Neema alihisi kama ndoto yake imetimia. Wafanyakazi wenzake walimpongeza, wengine kwa dhati, wengine kwa wivu uliojificha. Ofisi ilionekana kumpa heshima mpya, sauti zake zilianza kusikilizwa, na hata waliokuwa wakimdharau hapo awali sasa walimtazama kwa tahadhari. Ndani ya moyo wake, Neema alijisemea, hatimaye nimefika. Hata hivyo, kadri siku zilivyopita, cheo kipya kilianza kufanya kazi yake kimya kimya ndani ya nafsi yake. Neema alianza kubadilika bila yeye mwenyewe kutambua. Amri zake zikawa kali, sauti yake ikawa nzito, na tabasamu lile la zamani likapotea taratibu. Alianza kuona wafanyakazi wenzake kama watu wa chini, waliopaswa kutii bila kuuliza maswali. Aliwahi kuwa mmoja wao, lakini sasa alijiona tofauti. Alianza kukumbuka maumivu aliyopitia zamani, na badala ya kuyaacha yapite, alitumia mamlaka yake kama kinga na silaha. Kila kosa dogo liligeuka kuwa kosa kubwa, na kila ombi lilipokelewa kwa kejeli. Ndani ya kichwa chake, Neema aliamini kuwa ukali ndio ishara ya uongozi imara. Wafanyakazi walihisi mabadiliko hayo haraka. Ofisi ikaanza kutawaliwa na ukimya na hofu. Hakukuwa tena na mazungumzo ya kirafiki, bali sauti za amri na vitisho. Neema alijisikia mwenye nguvu, mwenye mamlaka, kana kwamba cheo kimempa hadhi ya juu kuliko wengine wote. Hakujua kuwa kile alichokiona kama mafanikio kilikuwa mwanzo wa anguko lake. Kadri siku zilivyoendelea kupita, mabadiliko ndani ya Neema yalizidi kuonekana wazi. Yule mwanamke aliyekuwa akiwahi kazini kwa unyenyekevu na tabasamu sasa alikuwa tofauti kabisa. Cheo kilikuwa kimekaa mabegani mwake kama taji la chuma, kizito, lakini kikimpa hisia ya nguvu isiyo na mipaka. Alipoingia ofisini, sauti zilinyamaza, macho yakakwepa kumtazama moja kwa moja, na hewa ikajaa tahadhari. Neema alianza kutoa amri kwa dharau, bila kujali hisia za anayezungumza naye. Kila jambo lilipaswa kufanyika kwa njia yake, bila maelezo, bila maswali. Aliwahi kusema kwa sauti kali mbele ya wote, hapa sifanyi kazi na watu wa kulalamika, fanyeni mnavyoagizwa. Maneno yake yalikuwa kama mjeledi, yakiumiza zaidi ya makosa aliyokuwa akilaumu. Malalamiko ya wafanyakazi hayakuwa na nafasi tena. Waliokuja kwake kutafuta haki, walicheleweshwa, walikataliwa, au walirudishwa kwa kejeli. Neema hakuwa tayari kusikiliza hadithi za mtu yeyote.
Kwa mtazamo wake, yeye sasa alikuwa juu ya kila kitu, na wengine walipaswa kujifunza kuvumilia kama alivyovumilia zamani. Cha kusikitisha zaidi ni jinsi alivyowatendea wale aliokuwa nao kiwango kimoja awali. Wafanyakazi waliokuwa marafiki zake wa karibu sasa waligeuka kuwa walengwa wa maneno makali zaidi. Alionekana kana kwamba alikuwa akilipa kisasi kwa dharau za zamani, akitumia cheo chake kama fimbo ya kuonyesha mamlaka. Karibu, heshima aliyokuwa akiipata awali ilitoweka. Badala yake, hofu ilitawala. Watu hawakumtii kwa sababu walimheshimu, bali kwa sababu walimwogopa. Ofisi ikawa kama uwanja wa vita wa kimya, kila mmoja akitembea kwa tahadhari, akiogopa kukosea. Neema hakugundua kuwa kiburi chake kilikuwa kikijenga ukuta mkubwa kati yake na utu wake mwenyewe. Kadri Neema alivyozidi kuonyesha ukali na kiburi chake, hali kazini ilibadilika kabisa. Wafanyakazi walikuwa wakijihisi wananyanyaswa kimoyomoyo kila siku, lakini walijua kuwa kusema waziwazi kutawaweka kwenye hatari. Majaribio ya kulalamika kwa uongozi yalishindikana, kwani Neema alikuwa na ukaribu mkubwa na bosi wa kampuni, na sauti yake ilikuwa nzito kuliko uoga wa wafanyakazi. Katika vipindi vya mapumziko na migahawa ya karibu, wafanyakazi walikuwa wakinong'ona kimoyomoyo. Hii sio kazi tena, ni mateso, mmoja aliwahi kusema kwa chini ya sauti, akijaribu kutosababisha Neema kusikia. Wengine walibadilisha maneno yao kuwa utani, wakijaribu punguza hasira zao, lakini kila mmoja alijua ukweli. Hofu ilishika mizizi. Hakuna aliyethubutu kumkemea kwa wazi. Kila dhulma ndogo, kila amri kali, kila kicheko cha kutoelewa kilipokelewa kimya. Haki za wafanyakazi zilikuwa zinanyanyaswa kwa siri, kimya kimya, bila mtu kutafuta suluhisho. Nafasi za mazungumzo ya kirafiki zilipotea kabisa. Wafanyakazi waliokuwa wanashirikiana kabla sasa walikuwa wanajitenga, kila mmoja akijilinda kutokana na uharibifu wa kibinafsi au aibu inayoweza kumfikia. Hofu ya kudharauliwa au kupoteza kazi ilikuwa kubwa. Wengine walianza kuhoji thamani yao kama wafanyakazi, wakijiona wakiishi kwenye hofu isiyo na mwisho. Lakini chini ya woga huo wote, walijua kuwa hakuna njia ya kuepuka Neema. Mamlaka yake ilikuwa mkali, uhusiano wake na bosi wa kampuni ulikuwa haufikii mtu wa kawaida, na kila hatua iliyokuwa na nia ya kulalamika ingekuwa hatari kubwa. Hivyo basi, wafanyakazi walibaki kikundi cha nyong'onye kimya, wakijaribu kuishi na dhulma bila kuingilia njia ya Neema. Hii ilikuwa mwanzo wa hadithi, ambapo nguvu, kiburi na hofu vinapanga mechi ambayo itabadilisha maisha ya kila mtu kazini. Haki ilibaki chini ya miguuni mwa nguvu, huku kila mmoja akijua kuwa mabomu ya kiburi mara zote hubomoa zaidi ya yale yanayoonekana. Siku moja ya kawaida kazini, wakati hali ilikuwa kimya kimya kama kawaida baada ya amri kali za Neema, mlango wa ofisi ulifunguka kwa mzee mmoja asiyefahamika. Alikuwa amevaa mavazi ya kawaida ya kijijini, shati lililojaa matope kidogo, suruali iliyokuwa imechubuka pembe, na viatu vilivyokuwa vimechoka kutokana na muda na safari ndefu. Lakini ndani ya sura yake, tulijua hakuwa mzee wa kawaida, kuna heshima isiyoelezeka iliyotoka kila harakati yake. Alitembea polepole, lakini kwa kila hatua, kila mtu kazini alishika pumzi yake. Mzee huyo hakusema jambo lolote mara moja. Alisimama katikati ya mlango, akisogea kidogo karibu na dawati kuu, na kwa sauti ya heshima kabisa akasema, "Naomba nimuone mwanangu, anafanya kazi hapa." Wafanyakazi walishangaa. Hakuna aliyemfahamu. Hakuna aliyekaribia kumtambua au kumuuliza jina. Lakini kulikuwa na kitu kisichoelezeka, hofu kidogo na heshima, kilichowazunguka wote waliokuwa ndani ya ofisi. Macho ya kila mtu yalimkagua mzee huyo, wakiwa na hisia mchanganyiko wa kushangaa na kutatizika. Neema aliposikia maneno hayo, moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Hakutegemea mtu yeyote kutoka kijijini kuja ofisini, wala kufikiri kuwa mtu huyo angeuliza kumwona. Lakini kama kawaida yake, kiburi chake kilimfanya ashikilie udhaifu wake kidogo wa kutokuwa na tahadhari. Alionekana kidogo akiona kama hii ni kero tu, mtu mwingine anayejaribu kuingilia ratiba yake ya kawaida. Alijisemea kwa ndani, hii itachukua muda kidogo tu, nitamfanyaje atoke haraka. Hakuna anayejua kuwa mzee huyu alikuwa na nguvu ya kweli, na sio tu mzee wa kawaida kutoka kijijini. Hakuna aliyemjua kwamba mzee huyu alikuwa baba wa bosi wake, mtu aliyeshika nafasi kubwa nyuma ya pazia, akisimamia maisha ya kila mmoja bila wao kujua. Lakini kwa sasa, kwa macho ya Neema, mzee huyu alikuwa kero ya kawaida ya siku yake, jambo linaloweza kumlipua kwa hasira. Ofisi ilijaa ukimya na shauku.
Wafanyakazi walikuwa wanashangaa ni nani huyo, huku Neema akijiandaa kuchukua hatua kwa kiburi chake cha kawaida, bila kujua mambo yatabadilika kwa dakika chache zijazo. Neema alimwona mzee huyo kama kero kubwa zaidi ya siku hiyo. Katika akili yake, hakuna mtu anayeweza kuingilia ratiba yake, na mtu huyu aliyevaa mavazi ya kijijini alionekana kama changamoto isiyokuwa na maana. Kiburi chake kilimchukua, na hasira yake iliyojengeka kwa siku kadhaa ikachipuka ghafla. Hapa hatakiwi usumbufu wowote. Neema alilia kwa sauti kali, macho yake yakimtazama mzee huyo kwa ukali. Hakujali heshima ya umri au sura tulivu ya mzee huyo. Kwa akili yake, mpangilio wa ofisi ulidhurua, na lazima mtu afanye chochote kumrejesha kwenye nafasi yake. Alianza kumkemea vikali mbele ya wafanyakazi wote. Kila neno lilikuwa kama fimbo, likimshusha mzee huyo chini ya hofu na aibu. "Mbona unakuja hapa bila kibali? Unajua ni nani anayeongoza hapa?" alisema Neema bila kufikiria matokeo. Lakini kiburi chake hakukoma hapo. Kwa hasira, alimsukuma mzee huyo polepole, lakini kwa nguvu za kutosha kufanya mzee asogee nyuma. Moyo wa Neema ulijaa fahari ya muda mfupi, akidhani amepunguza usumbufu kwa kuonyesha mamlaka yake. Lakini hatimaye, kwa kuchukua hatua zaidi, alimpiga mzee huyo mateke machache, hatua iliyosababisha watu wote ofisini kushtuka. Mzee alishtuka, lakini hakusema lolote. Alimlazimisha Neema kuiona kuwa hofu na aibu sio silaha ya kweli, lakini kwa sasa, kila kitu kilionekana kuwa chini ya mamlaka ya Neema. Wafanyakazi walinyamaza, baadhi wakishindwa hata kuangalia, wengine wakililia kimoyomoyo. Utaalamu wa Neema na cheo chake kilimpa nguvu, lakini alijua kidogo kuwa hii ilikuwa hatua ambayo ingeleta mabadiliko makubwa kwa maisha yake, mabadiliko ambayo hangeweza kuyakimbia. Mzee, akiwa amesogea nje ya ofisi kwa hofu na heshima, hakusema hata neno. Lakini kwa macho ya kila mtu aliyeona tukio hilo, jambo lilikuwa dhahiri. Neema alikuwa amefanya kitu kikubwa, dhulma isiyo na kifani, na hofu iliyokuwa imesakaa kwa muda mrefu kazini sasa ilikuwa ikimlazimisha kila mtu kuelewa kuwa siku za Neema kama bosi wa hofu zinaanza kuhesabiwa. Dakika chache tu baada ya tukio la aibu lililotokea, mlango wa ofisi ulifunguka tena. Sauti ya miguu ilisikika ikikaribia, na wafanyakazi walipiga pumzi kwa tahadhari. Hii ilikuwa siku ambayo hawakutarajia, na hawakuwa tayari kwa kile kilichofuata. Bosi mkuu wa kampuni, mtu aliyekuwa kiongozi mkuu na aliyeheshimiwa, alionekana akitoka kwenye ofisi ya juu. Hali yake ya haraka na uso wake wa mshangao uliangaza kama ishara ya dharura. Alipomwona mzee akiwa amesogea chini, macho yake yakiwa yamejawa na mshangao na hofu, sauti yake ililia kwa ghadhabu na shauku ya heshima. "Baba, nani amekufanyia hivi?" Wafanyakazi walishikilia macho yao. Ukimya mzito ulitawala ofisini, ukiunda kizuizi kinachoshikilia kila mtu kando ya kizungumkuti cha ajabu na hofu. Maji ya hofu na mshangao yalikuwa kimsingi kwenye uso wa kila mtu. Hakuna aliyejua ni nini kinachofuata, lakini kila mtu alijua kuwa jambo hili halikuwa dogo. Neema, kwa upande wake, alibadilika ghafla. Uso wake mwepesi na mwenye hofu uliokuwa unajificha kwa muda mrefu ulipotea, na uso wake ukachanganyika na rangi ya aibu, machungu na hofu. Mikono yake ilitetemeka kidogo, na vichwa vya wafanyakazi viligeuka kumtazama kwa mshangao wa kweli. Alihisi kama dunia yote ilikoma kuzunguka kwa sekunde chache. Kila kitu kilikuwa kimsingi dhahiri. Mzee aliyekuwa amekusudiwa kuwa kero kwa Neema hakuwa mtu wa kawaida. Hakika, alikuwa mtu muhimu zaidi kuliko aliyeweza kudhani. Hali ya giza na ukweli iliyojificha kwa muda mrefu sasa ilikuwa imeibuka. Neema alitambua, kwa kutokuwa na shaka yoyote, kuwa hii ilikuwa mwisho wa ujasiri wake wa kiburi, na mwanzo wa kufichuka kwa kweli isiyotarajiwa. Ukimya uliojaa hofu ulidumu kwa sekunde chache, kila mtu akisubiri kuona hatua inayofuata. Neema akiwa amesimama pale, alijua kuwa sasa ukweli haukufichika tena, na hii ilikuwa hatua ambayo ingeleta mabadiliko makubwa sana maishani mwake. Neema alisimama pale, mwili wake ukitetemeka kwa nguvu. Kila hatua aliyochukua tayari ilionekana kuwa ni kikwazo cha kudumu, kila pumzi aliyokokota ikawa kama adhabu. Uso wake uligeuka rangi, kutoka kwenye rangi ya kawaida hadi kuwa nyekundu kwa aibu na mshangao, macho yake yakiwa yamejaa hofu isiyoelezeka. Hali iliyokuwa imejificha kwa muda mrefu sasa ilikuwa wazi, na hakuna njia ya kukimbia ukweli uliokuwa umeibuka kwa nguvu. Alijaribu kusema maneno ya msamaha, kwa sauti yake iliyotetemeka. "Samahani, tafadhali, nisamehe, sikujua, hakika si kwa makusudi." Lakini maneno yake yalipita kama upepo, yakitoweka kwenye ukimya wa ofisi.
Hakuna aliyejibu, hakuna hata mmoja aliyemkemea kwa huruma. Kila mtu alishuhudia tukio hilo kwa macho yao wenyewe, na kila tabasamu la kiburi lililokuwa limejengeka kwa miezi, sasa lilidondoka kwa aibu. Wafanyakazi waliokuwa wakijitenga kimoyomoyo sasa walikuwa wakitazama kwa mshangao na hofu. Hawakujali kwamba walikuwa wanashuhudia aibu ya Neema, walijua kuwa hatua hii ilikuwa funzo la maisha, kielelezo cha kile kinachotokea pale mtu anapojidanganya kwa nguvu, akidhani cheo chake kinampa nguvu za milele. Hofu ilijaa ndani ya moyo wa Neema. Alijua kuwa kila neno alilolitumia kwa dharau, kila kicheko cha ukali, na kila amri aliyotoa bila heshima sasa kimerudishwa kwake kama tunda lisiloepukika. Kiburi chake kilimwangusha hadharani, na hofu ya matokeo kilizidi kumkandamiza. Alijisemea kwa ndani, sasa nimetembea kwenye mpaka wa mwisho. Hakuna tena kimbilio. Kwa mara ya kwanza, Neema aliona jinsi nguvu isiyo na heshima inaweza kubadilika kuwa kibaya zaidi kwake mwenyewe, na jinsi tukio dogo la hasira lilivyoweza kufichua ukweli mkubwa wa maisha. Kila mtu aliyemzunguka ofisini alijua siku ya kiburi chake kimefika mwisho, na aibu na hofu sasa zilikuwa sehemu yake isiyoweza kuepukika. Bosi mkuu alitulia kwa dakika chache, macho yake yakiwa yamejaza hasira na mshangao. Kila mmoja kazini alijua kuwa hakutakuwa na urahisi tena. Hatimaye, kwa sauti thabiti na isiyo na huruma, alitoa agizo. Tafadhali fanya uchunguzi wa haraka. Nataka tukio hili lisikie kwa undani, kila kielelezo kionekane wazi. Wafanyakazi walishangaa, lakini walijua kuwa sasa kweli ilikuwa ni nafasi ya kweli ya kutimiza haki. Uchunguzi ulianza mara moja, na matokeo yalidhihirika haraka. Inabainika kuwa Neema hakufanya tu dhulma hiyo kwa siku moja. Aliwanyanyasa wafanyakazi kwa muda mrefu, akitumia cheo chake kuonesha mamlaka, kuwazidisha hofu, na kudhoofisha utu wao. Ukali wake na kiburi kilichokuwa kimejengeka ndani ya ofisi kilithibitishwa wazi. Bosi aliketi mezani, akifanyia kila mtu hisia ya tahadhari. Kisha, kwa uamuzi wa haraka na thabiti, alitangaza hukumu ya Neema. Cheo chake kiliondolewa papo hapo, alihamishwa nje ya nafasi yake kama msimamizi mkuu wa idara. Lakini hukumu hiyo haikuwa ya kutosha. Baada ya uchunguzi kamili na mashahidi wa dhulma yake kuhojiwa, Neema alifukuzwa kazi kabisa. Sababu zilizoelezewa zilihusisha utovu wa nidhamu, kutojali heshima kwa wenzake, na dhulma kwa wafanyakazi waliokuwa chini yake. Hakika, alijua sasa kuwa cheo kilichokuwa amekipata hakikuweza kumpa haki ya kudharau wengine. Kiburi chake kilijipata kikiwa kimevunjika, na aibu iliyokuwa imemzunguka sasa ilikuwa imeimarishwa na adhabu thabiti. Wafanyakazi walikuwa wanashuhudia kwa furaha, mchanganyiko wa hofu na faraja. Hii ilikuwa funzo la dhahiri: cheo bila heshima ni hatari, na nguvu isiyo na utu hufeli hatimaye. Neema, akiwa amesimama pale, alijua kwa hakika kuwa siku za kiburi chake na udhaifu wake ziliisha, na sasa alikuwa anatambua jinsi ukweli na haki zinavyoweza kushinda hata mamlaka makubwa zaidi. Hadithi inahitimishwa kwa funzo zito ambalo limebaki kwenye akili za kila mmoja aliyeishuhudia. Neema, aliyekuwa amejivunia cheo chake, sasa alisimama akiwa amepungukiwa na aibu na huzuni. Aliweza kuona kwa uwazi jinsi udhaifu wa kiburi na ukosefu wa heshima ulivyomfanya aendelee kwenye njia ya hatari. Alijua sasa kwa uchungu kwamba cheo ni kitu kinachopita, lakini tabia na utu wa mtu hubaki milele. Kila mtu kazini aliangalia kwa mtazamo mchanganyiko wa hisia. Wafanyakazi waliokuwa wakipigwa hofu na kiburi cha Neema, sasa walihisi faraja na heshima iliyopatikana. Wote walijua kuwa kitu kikubwa kilifundishwa: cheo hakipo juu ya utu. Ni muhimu kumheshimu kila mtu bila kujali nafasi yake au sura yake. Heshima haichagui mavazi, haichagui hadhi, na haitegemei cheo. Neema alijaribu kuchukua hatua za kujirekebisha, lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa tukio hili limechukua nafasi kubwa ya funzo lisiloweza kusahaulika. Kila maneno aliyokuwa ameyatumia kwa dharau sasa yalikuwa kama mawe yanayomwacha chini, kumbukumbu ya mateso aliyosababisha. Alijua sasa kuwa kila mtu ana thamani, na kila mtu anaweza kushika nafasi muhimu bila kutarajiwa. Kwa mara ya kwanza, Neema alijisemea kwa unyenyekevu: siku zote nilidhani cheo kilikuwa ni nguvu, lakini sasa ninaona kuwa nguvu halisi inatoka kwenye heshima na utu. Funzo hili lilimfanya atambue kuwa maisha si ya kudharau wengine au kujivunia cheo. Ni ya kujenga, kushirikiana na kuheshimiana. Hii hadithi inafundisha kila mmoja anayesoma au kuishuhudia: cheo si ruhusa ya kudharau watu. Heshima haichagui mavazi wala hadhi. Usimdharau mtu,
hujui yeye ni nani wala anawakilisha nani. Neema sasa anatembea kwenye maisha yake akiwa amebadilika ndani kabisa. Anaona kuwa cheo hupita, lakini tabia na utu hubaki milele, na funzo hili litabaki kwenye maisha yake daima, likimfundisha kuwa heshima, unyenyekevu na utu ni mali ya kweli isiyopimika.